ewundo byachoka urenge mwana loze mwana ikaudwa nzamu ureje mbabe arieri ya heleda kuilongo jokundo kawalandu wandu watukana ndongo za umjini hani ye udhara uke mwanaho kajastaiki alole mwanaho ye udhara uke mwanaho kajastaiki alole mwanaho ikaudwa nzangalie fulani ari mwanaho katojua ulola wende ni kabila ho sijijiji kusina shit basi ikaudwa nzamu angalie uzisoke ule mzadza hendu fulani haa uko chakana ndongo za umjini unu woko ajakana tandra jao ila nyumba wewa ila tango ila mempata ngona 5 ans iwa wajuzisa ila ta mempata kwa datimizi 10 ans mbadiza iko ule 10 ans le duka lila hata mempala kwa dafanya hata 8 ans le duka lila iwa le gari lila ta mempa kwa dafanya hata 6 ans le gari la wale balia wale watolezi bwi iwa ile nyumba kurabu ila nidari ila weka za vale darila ila hata kwa datimiza hata 10 ila ngamoshe le juzu juzu wakaikaza wala ndi mwanahe ya kapari ya kufanya jau ya kuunda kaza nyumba ila wala ndi mwanahe ya kamarsai ya kenda mkazi zemba nyumba ila wala ndi mwanahe jau ya kufanya basi wala ndi mwanahe ya lolo juzi ya mnariali uo ya mlola mwaha juzi ya mnariali wende ya kukulemba garila ile kezibala so ngwari wana ngwari dhara uo ngwari wana ukabala uo kabati mbito tinda wa dunia ni bana ngwari dhara uo kawo hawo ile dahula hawo subhana الله العظيم مروه حمباني بكرو ابو يابو ذراو اسايا بوف نغيزو كازيت يوتينا نيمبا كرو ابو نغو نيلو نغو ذراو لونغو نيكو تسيهند كويلا وندا كنا منامبي ايكا كوجا وها نيمبا يا كرو ابو ها نغو نيكو تسيهند منغو حمبي وي هو هو هانيو يوي وكازا جاو يوي فانيا جاو سبحان الله مروكا تسوغوزي سوكا ايفانو وي وسوالي ايفانو وي وفونغا ايفانو هانزيدي لا نغو شيندا ناوي يا وها نيمبا يا كرو ابو ni atuwa hanyumba. Ya wadu mala waliyo ni madhara. Meh! Diabu, kujawaha uteshelo wanehetsi hindu. Subhanallah ilanzim. La hawla la kwa tila bila ilanzim. Wajibuwe la hawla la kwa tila. Watukufu iyo alama ya rarati muzi salimu na suala huo. Nga mju harima i'alama yane. Katri msini. Nimnikeni i'alama yane. Katri msini. Ala fakati fumbuwaze i'alama sita seti zinu. Ukatoni zia ni juharumwe puwa ya hevi diwayi. فوندي ساتسيرو هابط موسان لي سؤال انا منجيب منبي زكوي سبحان الله العظيم على ما يعني كاتريم سي متومي صلى الله عليه وسلم غرامبيا من علامات الساعه من علامات الساعه كثره الموتى المفاجئه اوف من علامات الساعه كثره موتى المفاجئه يوندي نيميروكات سبب ني كو علامه مفكار بس اوف تنا هنجز ست amtonika set ba ici il ni hone soke kia mai jacket hula après ni njo harumwe poya bili ya he telefoni na zingara ino ezinongoza jaba njo kanza ni hombiezo subhanallah alazim numero 4 mtume alayhi salatu wassalam amuka min alamati saa mengo ni mwezi alama za he kiyama eke kiyama ngeja mtume jaba mautatul kathratu mautatil mufajir zemautiza ghafula ngazi juu multiplie plus rahani namna wandu wadu fikiri waka uvwani yonde kati mautatu mtumende hamba kathratu yonde nimero kati nga mjuwari mwe kati tiunika enti jadwe tijatro avanga mjwe kati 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 lukari mwe kati ni jesengi mtume hamba ukana nina alamati saa kathratu mautati limufaja. Harimweze ala mazahiki ya mekange jawo. La fin du monde. Ze mauti za ghafula. Ghafula sa vedere kwa deze surprise. Mauti mriyatsu ipreveni. Kajaka mwade. Kajaka irewe. Shango toisha ukafulani hafu. Hamba mtume hamba ngazi jo multiplie. Zinj. Eka wonoze mauti zandi so multiplie. Mru kajaka mwade. Kajaka irewe. Kajaka mtu mdu hazi mdu mbole. Shazema utungo tosha fulani ya fulani ya fulani. Yarende le gariliwe. Yarende basawe mawe ya kiyama isaija. Mtu mide hamba. Mawu tatu. Ya kiyama isaija. Mtu mide hamba. Min alamati saa. Harima ze alama za ya kiyama. Na mnambi. Eyo ija waka ijacha. Kamtuzi wana nusiku. Hii ni wakati wabu wa Facebook. Ngotona ola tia inna lillahi wa inna ilahi rajum. Bufu. Hii ni wakati wabu wa Facebook. Goto na wala hachanje profile. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Hii ni wakati wadobu wa page. Goto na wala atia mguna mrehemu. Mauti zenje zaza surprise. Iwa surprise. Ila ukawaka mrumduha azihafu. Iyo wawashash. Enti.
yemrudingo isha ukawuha kamrukoko hafu wauwa shashi ngojuwaza ende trokati. Umrudingo isha ukawuha kamade hata wambi madoktori wambabahi wauwa shashi ngojuwaza ende trokati sengsiseti. Ujamba wakamade hata mrumduha zata basi. Uhaka abulat shau wenji zema utileza ghafula. Utumele hambe keki ya mange jao. Uwenji tsi ukaka mwade. Awaka mrumduhazi mauti za ghafula. Ndi ghafula. Surprise. Ngote shaula kabu haka ulamba hindu ya mtasio. Yepa. Hafu. Mzadze hafu. Yarende ndi atasio. Bae hadisisa. Mbano mdobi hafu. Yarende. Yarende jatsuri mwani kardiyaki. Kardiyaki ye ya hawa rendeje. Ba. Hafu. Mdoba rendeje. Menas de paralizi mreme hawa. Da. Hafu. Fulana rendeje. Le gari ya libalia. Le kawuha. Hafu. Fulani na undo biwa fwarende ya mviyo wapashia yika uha. Ba! Ya mviyo ipaswa wafu. Fulani na rendeje rendeje hatula na hawa rendeje onrodo anza mjuse. Hafu. Ya fulani na rendeje tijihando anza vire hula haremu manigara. Hafu. Fulani na rendeje basi. Hadisi niyo. Mautatul mufajaa. Iyonde nimero katitimnikani. Nambi. Yei ija uke jache ze mauti za ghafula izo mtumea zamba. Ikamzi wanawe kiyamangeja isaija. Mtumeka jamangeja ala mahabizu ala mazahi kiyameka isaija. Yawe kiyama na mtu linda leju jula disovuzi la babu kiyama isaija. Iyo ija uke jache. Ikamzi wanaze mauti za ghafula za huu shababi wahisa. Watoto wahisaru mabangi watungofu mana inu siku ya mwana wafulani. Wa 18 mwana wa 9 mwana wa 19 18 mwana wa 19 mwana wa 20 mwana wa 21 kamtuzishia zimote za ghafla kamtuisha zimote za ghafla utungesha mraji vuliza hula wala haji vuliza hula wala haji vuliza hula wao kamtashile mimi ngamina listi bangu na kansi bangu mimi mauti za ghafla mimi mina listi bangu ikatsimni kani mtu jorindi bofu watoto wa Komori wa hafa Faransa ze 3 mwazinu za mushozi wa uluwai, wa remana mizinga wa uluwai. Ekati duwa zani mfumbule nemichi, ni wazeba. Mtojore mwani krizi. Of, mtojore mwani krizi. Ekati duwa zani kiantiba ni mwazeba. Ngabu hata miji, wafuwara runa wane, haruma mwezi mzima. Of, ngabu hata miji, yuko mori. Walona wana watimu wararuwane, wahafa haruma mwezi mzima. Watofu mana. Yesemeni la fulani mwana fulani haremu. Yesemeni ya lunge mwana fulani haremu. Bufu tijuwazi zo wana wahafa pari. Minga mine listi inga mjuwone malahuno hawa nemiji. Shamini za jujaba na mjendo fumbuwe michi. Hukawo msuiba wa riwa ndasonsipi. Iloka fala riwa ndasonsipi. Shemi dimri yele ukawameki ya maija. Zila mauti za ghafla izo ngizo. Ata nyinyi nga misurukani mra mungu juo wenji wahafa ghafla atungwesha fula nafula. Na watu ndo kaja watoto atiti. Bufu ghafla. Wala mri yamba mjoka uja ketoma ya ho mjini leda ungotoesha basi. Wala mzadzi yamba wende joka ulela leda holini ungotoesha mauti ya ghafla. Ya hadisi isa. Wala mri yamba wende toma ujoka uja ungotoesha basi. Bufu na muzi senga mjua mbilu wazo. Watoto wa 19 na 20. Ya weka huisha moto ulo mrumdu wa wadeka mdua kange na 30. Shau wenje watu tuwalo na 20 na 19 na 21. Tijoshila ni uwazis. Njamba 2020. Njahombi ya 2019. Tsambande ze 3 mwaza virazin. Wanabasa ngasi utu. Ngasi utu. Basi ekamu anzo ni wambi ya juye. Na juwe. No mwezi wa me. Demezi miraruye. Mjore mwani kardia kiba. Ekati mwaziza no watoto wa ulua ya pari. Wa ulua ya pari. Ekati duanza ni mwaziza. Demezi miraruba. Ni mfumbule ni nemiji ne miraya. Wa ulua ya Faransa. No miji ni hao Komori. Mjora mwani kardi yake. Mjamba no. Exagere. Wawala. Mjamba se exagere. Ekati duanza ni mwaziza no wa ulua ya pari watoto. Wa ukana 19. Wakana 20, yakana 22, yakana 24. Katuanza ni mwambio nuwa ulua ya Marseille. Ni mwazizeni, fulani, mra fulani, fulani, fulani. Mtojore mwani kardiyaki. Yewa, wanusi tuisha mru mzima ya ulua ya yatilo harimaze teleno wazungu. Shaba nungo ulua wa uwenje ni sikungwa tungo ufaka mtujuka mtuzijuwa. Wanyinga mwishia wakada wala izanongo za jalefi ijo za tulua harimatele. Shabano zinjizo kasutula rumatele.
ايوا اذا انت كتوتو لار موتيلي سبحان الله العظيم ماهوتي غفله نقول الرفاض نقول راهون فوندي نمجوني سامي اللي نتي ميزي بويو اللي نجاو جارما زي بوين بيلي زاباكي وكاتسامبا زي بوين جزو سيت اويو ساتيف موا نيميرو كومبي نيميرو كاتي نجاو جارمو نيميرو سانكي سامبا ست شوز نتيميزي نجاو جارمو زي هي فيديو وين بين الوالو يا دانجي بالا مي فيديو وينو يا تونجز انا كوفاني دارا سينو ليو دي فيديو وينو جوكو جارزي رامبيزا بارزلو مي فيديو وين سبحان الله العظيم يا ورسالي لي وانا زي خبال ميزم قنا ريفاض زي موتي زغفل لانجزو سينج ناني هنتي زغوة توتو واتنغو لانا نايزو بيا نيجي زغوانرو مادو هاز نمني كلمة اكزامبل يابو على فوني جارمو يان لما يتسامي لو سينك سي سيت اللي انتميز نيجارمو بوين علي مسولي مناسو ألم تيت دي زغوانرو مادو هاز واتسوهو لانا هميزينغا ولا رجل ما دي كونتي ولا جو ولا بانك دي زغوانرو مادو هاز نمنام دي دي زغوانرو مادو هاز دي زغوة ذات دي زغوة بابا ee kam jaju wa juzi marseille yesemenya biraila marseille marseille ukanga bumru watoka ho mashughuli ni haloza ho roho mashughuli hafu direct ndezaju ee kam jaju kesemenya biraila pare iho monti jida kubeni kula pierre fit pierre fit sta iho pierre fit ndezaju pierre fit kula salini kula bokondo blamba de sali ya fundi jibril walo paringa mjoi sali yotia hangu shaitso bala le dina la hangu e kamru ngonzo ajue sali yotso mwande sali ya fundi jibril au kamide mru na découvre ye saliyo rakodo fanyeze mi hadhara rame sali wandu mlo paringa mjoi sali yo hamba wandu tso hamba ila sali ya fundi jibril e ka kujambe kelo abu kwa na ujue sali shaine mru lo pari wandu ajue sali mru tso hamba ndee sali ya fundi jibril wandu lo pari pia ujue sali au kayo mimi de natende na découvre saliyo haizo uzis Pierre Fittistea, yesemenini. Yekabati ya remwa ya hafa direkti hosalini. Bufu, mzadzi ya kauloza. Yekajafa kajaremu hosalini, abaruli laptali hafa direkti. Parapari uzis. Yekabati mzadzi ya kauloza, iho pari. Pierre Fittistea, ya kauloza. Yende mwenye mashuli ya kauloza. Ya kauloza ze habari na uloza na ujubisa. Ma pesa hosalini na ujubisa. Parawa lo paru hambia. Ghafla, mauti za ghafla. Simpaka watoto wa ulana hatu wazazi na wababa. Ghafla, za mauti za ghafla za nisi. Uzisa yungo juwa mbilozo. Hatuka uloza hosalini, hende mwenye mashulaka uloza, hatuore mwa direkti hosalini. Habalu handada hubi, hambilo hafu. Hatuwe hola putala mlawe ya sahafu. Na wende mwenye mashulaka uloza. Iwanga, wenji. Iwanga bi wafa hosalini, pia rifi alu ndahubi, ni harumazi sali. Wafa harumazi sali. Ndugu tso remwa ho salila ba lohenza hende hafu bila hafu. Iwanga. Wenji. Mauti za ghafla ngizo zinji. Ila raduambi loka ngariba hezao maiti. Izo zilawa. Aba hangu isho maiti nrarunza nukumenga zipashi yao. Iwa. Aba hangi ndo hata ndo kutushu ndo bahizaze maiti. Ndo kutungo ziha faranza. Aba ndo kutushu ndo mapesa ucho zibahiza. Yoni namina ze mauti zilo zinji. Ha. Yoni mambi yoni matifagi mzaha. Nimauna ze mauti za ghafla. Yende hata ilaradwa mbilo kahumjini wa jamaiti hale siwisho kawa jamaiti nzima harimwa mezi na mezi hata iloba kitare huka yabala ngosho losu kuwe maiti ya mdo biya haja hata iyo hale idoka aduwa mrodo mbele ya doi hale aba hayo keti ya aduwa yoyirende huka nde zindu mwizi jiru abazo iyo hale idoka hale kamrungo mbelo ya aduidu wa mrodo mbokana ya rejezi wa harimwa kiesi. Iyo hale. Na kama na mtiti. Hale mauti ya tuluka ghafla. Hale ya mauti ya tuka surprise ghafla. Shaba heki ya masahaja ilo ghafla. Iyo kaiti ya duwa. Iyo ito rirenga zonti pia. Irenge dunia. Uziso wa mungo jodilo. Na mnijibu le suale ya paroshele za nungo. Hale avant. Mrodo ishi ya mrodo kahambi loka. Mguna je uji harimwa kiesi. Dasabu mrodo mbilo kahadizi wa swafi. Mrodo mbilo kanawa. Kumbilo mrajari makiesi. Alisafadiri mrafu manga. Yani kumbilo hali afamu. Mwana kama na mtiti. Niwa na mruha usi wata. Mruwa na ikamrambilo ka. Mbaba mro mzaza mro umana ya mru ya jari makiesi. Yumruwa na hama bala kawati hama ndiyo. Ikamrambilo jari makiesi. Harimakiesi.
yomru fulani ya fe ya jaruma kiesi ya daliwa jaruma kiesi yu ikandongoza bizar wanruda mba yungu shilu mbaba fulani wala ya haja aruma ya ya hafabu wanza ya haja yu yonrodo ishile yungu mba yungu shilu mzaza fulani wala ya paru jaruma le kiesi yu hali aba hainu kaiti aba hainu haina seme niri torende hama kiesi haina seme niri rende hama kiesi yu kaiti ya utesha mungu walaketse ho mbele mruduwa yori tsorende hamakiesi subhanallah tsorende hamakiesi haina seme ngotwe shamar saize maitizi bahizwa wallahu ala wedo angalia parize maitizi bahizwa ngotsomba allahu akbar wedo angalia linyo ze maitizi bahizwa allahu akbar yemiji ngotso ishilia maitimbili za mjimzima ngotso shangazi pasho wakatuji walango ile mjimzima maitimbili ngazendao maitindaro zemauti za ghafla zitodunga nangazendao kabati za ukawoyimu woyimtiti woyikoko woyinge mwade kati mwade mauti za ghafla zitoende laba sanga tungo henda yomengu ni mweza alama mtume sallallahu alayhi sallama ya rambia ya ukana min alamati saa mengu ni mweza alama za hedunia ikangendo ya hise kathratu mautati ilmufajaa dezemauti za ghafla ikawongazi jodo huja zinji mnyezi mungu naturanika mwiso mwema ya rihifadhu neze mauti za ghafla na rdomba mungu hakumgwa rihifadhu neze mauti za ghafla haukamruka wahia tubia mtume hadombe duwa Allahuma ina naudhubika mimautati ilmufajaa mungu ni mweze duwa mtume hadomba mungu ya rihifadhu neze mauti za ghafla mungu arihifadhu neze mauti za ghafla haukayon kujawahi watubia kujamrutu laba mjo tubia mjo fanja tra ya mauti range mru surprizi wah hizo mtu madomba duka mguna rihifadhi neze mauti za ghafula. Watukufu nga mfumbu ya alama ya tano, sati mfumbu ya alama ya tano, abanga mju alama ya sita. Sati mfumbu ya mauta tilmufaja, yondi alama ya tano, senkia. Sibakisha na alama mbili basi, nizivumbuwe, nijuhar mwepuwe ya hee telefoni nezingarai. Allahumma inna na'udhubika min mautati almufaja. Nyezi mguna rihifadhi, nizi mauti za ghafula. Nyezi mguna rihifadhi, nizi mauti za ghafula. Mguna rehifadhi neze mauti za ghafla. Nyezi mguna rehifadhi neze mauti za ghafla. Ya Rabbala alami. Mriya ufange njema ya uhafange njema. Sha mauti za ghafla ghafla. Mguna rehifadhi. Beze mauti za ghafla. Ngizo zinje nusiku fulani fulani. Subhanallah. Nyezi mguna rehifadhi neze mauti za ghafla. Ngamfungwe numero 6. Ili njo beza ntimizi zembili zaba kibasi. Ninjo arumwazi khabarizini. Numero 6. Min alamati saa. Mengoni mweze alama zahe kiyama. Ikawo zivumbu lo harima ze hadithi neze nrongo pia kaiti na hata mbashak. Min alamati saa. Indini? Min alamati saa. Subhanallah ilazim. Yatakallamu fihi ruwaibit. Min alamati saa. Kalu, wama ruwaibit ya Rasulullah. Kalu, atafi, yatakallamu fi amri. Amen. Mtume haba mngoni mweze alama za kiyama. Ngojo parisa wandu wanzo wado shindana na nrongo za dini. Na nrongo za hemiji. Wajodozi rongo leyaho mijini hao. Wandubo kwata kwa tujoba na mngu hambaje. Mtume hambaje. Indini? Shawundu wanzo washindane ne za dini. Ngojo parisa wandu wandu wanzo wa debate na nrongo za dini. Bukwata kwa tujiju wala kajazi soma wala kajazi juu. Shangwanzo do shinda nani zolo zidebate. Yo! Ya alama yoyi, ya mjuna mbi. Facebook baanu, ya alama yoyende iliwaba. Haina mdungu tuanze kebala ngujuwe dini. Mdungu ya ishamba mdungu yivungula ngu tuanze ajake nsa kritike ya jeleze. Yoni ya yuhu yusu munda hu. Ngutu parisa mdungu wa sipori. Ajake nsa mdungu wa shinda nilungu za dini. Uparisa mdungu wa udokto eri. Ufanyo hazi medisi, ajangu ndo shida nungu za dini. Uparisa mru wa ulima, gwanzo aja shida nungu za dini. Uparisa mru wa ulowa, gwanzo aja shida nungu za dini. Uparisa mru wa siyasa, mwule mru wa siyasa wa politiki, ajangu ndo shida nungu za dini. Ya, subhanallah. Uisha mru wa siyasa, mru wa ziri, ajangu ndo ya debate nungu za dini. Hili zungu zijulu nda huu. Wambe siyasa ya huwarante za dini utu zijulu. Ashe. Idina mna zikabali. Ika huo unu uwa ndubuko kwa tujo nrongo za mungu wala mtume kwa tujo. Kwa tujo Kur'ani ya baje wala hadisi. Shangwa nzui wadushinda neza mungu. Ikiyama ija.
yende numero 6 ngamjohara mwe numero 7 ziye ni jeza he ye telefoninu buwatukufu shati muzisalimu na suala uranzi mnijibu eyo ija tena au kejaja uwandu watso wadini wanzo shinda ni ndongo zadi uwandu watu somadi ni wanzo wado shinda na zadi yeka msudewa wano wandu wawo kwa jaso madi shangu wanzo shinda ni ndongo zadi na deba zadi ya kuhu chahu ya nungu depatele kuzadi utuzi jula uza hindi yeba no mini fundi jibiru wakati na jojanga mshindani ndongo za udoktori kutuna katu jambilu wakamiti la teka seti ekati janga mwanzo ni shindani ndongo za ufanya operasyo ezo tisuso mandao mimi tina ujani ya na wane doktori hafanya operasyo njina ngisu shindani ya mihi njiga mzijulani ndongo za operasyo ya mimi nungu wakamiti jiulima mwanzo ni shindani ndongo za ulima na mru ulimu ezo nga mzijulani ndao ya mwanzo wabaka yeba no fundi jibiru ya mwanzo katu jambila shanga wangu wakao watu wangu wadini kujua dini, wajaso madini, shawanza wadu shinda na ndongo zadi. Bae, subhanallah al-azim. La hawla wa la kuwata illa billahi lalai al-azim. Yewa dekeli, la hawla wa la kuwata illa billahi lalai al-azim. Nyezi mungu nari ifadhi, nyezi mungu yari auni, nyezi mungu yari sitiri. Yende hata ngabu wa haraya wa ye, izu mtume hamba, wa haraya za hedini. Ngabu hata otore nga aya Qur'ani wamba itotindi izu mungu ya hamba, ili muhimu, wa haraya mungu, wa haraya mtume, wa haraya dini, subhanallah. Mungu shinda neza mungu neza mtu matatozi juwa. Subhanallah ilazim. La hawla wa la kuwata ila billah. Numero 7 ya mwiso ilini ziye ni njiyo harimwa epuinu. Ya bili ijure nga dakika juti mkume na ntsanu za kamili. Sati vunguwa e numero 6. Sati vungu lale numero 6. Gamunju uharimwa e numero kombie nde numero 7. Hindini nde numero 7. Ye numero 7 ndaye. Subhanallah. Ye numero 7. Na mwishibwa tukufu. Ye numero 7. Ye numero 7. Enda hivi ye numero 7. Mtume alayhi salatu wa salamu haileza. Ya ati ala nasi zaman. Ye numero 7. Ye ndi ya mwiso njoka utimizi. Ze alamangizo zi inji. Mtume ya zama. Shata mbanga mrengo 7 basi. Ili njo hunda ze 15 minuti. Na mbeza he telefoni. Na zinga railu. Nizi haba rajuko zambaba na basi. Zilu nziru. Tena la fendi mwondi keti hule. Nizi njuka mbana. Numero 7 ya numero 7 ndai mtume alayhi salatu wassalamu hambokana alqabidu yati ala nasi zaman alqabidu lidinihi kalqabidu ala aljamra ngabo juja zama de zama za mwisho zama de zama za mwisho la fin du monde haina mndu jamba ngwanzo ya zingaredini au ngwanzo afanya ndongo za dini ngujo dungwa hashar ya himiliwa haba ya na nkundu ta ya kehama bala hazingarakaya la mroho nkodeni Ngwanzo alivurize ya trawa, iyo ndi namna ya himiliwa ni madui na utso himiliwa hashari. Mtume hapa. Ya ati ala nasi zaman. Alqabidu lidinihi. Kalqabidu ala aljamru. Vato jazama. La fin du monde. Ikedu nangesa. Mtu ato zingarawa dini yahi. Ata hawa astehi dini yahi. Ato himiliwa na madui ta. Atso kama uri vale dinili, vale mauri azingara maka ya muro jao, mauri azingara muro, ata alishe. Yende namna ya himiliwa hasharine madu. Yeka mbwa atso ambangu anzo, ya do swali. Ya mungu tso himiliwa ni madu hata. Iba nuu, joko udo swali. Le swala zanrabu. Iba nchwa, mutso himiliwa, mutso kama bala, azingara kala mungu. Walawa ya tsoka uswali nge norma. Shabu ya mbangu anzo wa swali, mutso lungu hasharata ba. Hakaufaya na iye henda hawazi ye buwezi fuba ye buwaja au henda hawazi ikatso shanji hamba mwanzo avayendo ajisitiri ya mungu tondungwa na udezi wa hata warende haninja wonge jaula wonge jabha wonge jakra wonge jahu wongu dova majunia wongu fojahu wakatona lejoto wote jije wongu jihadayo wajidyo vala kusahurende hadwi kujamdea Ujamrenda mbarongo, shahatu wana ushanje wambangwa nzwe dini ya mungu. Ya baba, singotso lungu wa hashari. Mtumede hama. Na bala hukaenda hawazi kwa jaka hude. Hukaubuwaye mba kwa jaka na hajana. Hukaufaze siriwe sasanya, tuye trebe. Hukaufanya zanza, trebe. Shahutu waneke wambangwa zingarwe dini ya mungu. Weto lungu wa hashari. Mtumede hama. Eke dunange, sawe kiamange ya ubasi. Weto lungu wa hashari. Balabo wa shanja mbangu wanzo vembangu ya sitara utidobu wa shayfuba balabasi. Vuwambangu wanzo vembangu njema ujisitiri balabasi. La ilaha ilallah. Vuwakana zema liza huwaka udozirumia harima uchafu na bali na indini. Wajama.